Karibu sana katika channel Star. Katika video hii tutajifunza jinsi gani tunavyoweza tukatengeneza audio visual ya audio yako ili uweze kuiposti katika platform kama YouTube katika format ya video. Na katika video hii upekee wake ni kwamba hatututumia program za video editing kama Premiere Pro ama After Effects, na baada yake tutatumia program ya kutengeneza muziki, kutengeneza audio visual katika format ya video iweze kuposti katika platform kama YouTube ama Facebook. So video hii kiufupi imegawanyika katika pande mbili. Sehemu ya kwanza ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza hiyo cover katika format ya picha kwa kutumia Adobe Photoshop, na baada hapo tutaichukua cover hiyo hiyo kuipeleka kwenye program ya FL Studio ili tuweze kutengeneza audio visual katika format ya video na pamoja ya kuexport ama kufanya rendering. Upekee wa tutorial hii nitakufundisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo hata kama wewe hauna ujuzi wa kutumia FL Studio, na uhakika unaweza ukafuatisha hatua kwa hatua na ukaweza ukapata matokeo mazuri zaidi. Bila kupoteza muda, tutaingia kwenye program zetu za Photoshop pamoja na FL Studio kuweza kudesign hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa nami ili uweze kujifunza zaidi. Hapa tupo ndani ya Adobe Photoshop, na tuweze kufanikisha hili tunachotakiwa kufanya ni kuenda kwenye file new. Ukishaenda kwenye new, kwa sababu tunataka tupost kwenye YouTube, tutaenda kwenye sehemu ya film and video. Ukishaenda kwenye sehemu ya film and video, utahakikisha unachagua 1920 kwa 1080 na hapa utaipa jina la hiyo wimbo. Kwa hiyo wimbo wangu mimi utakuwa unaitwa labda Bu Official. Unaona? Kama hivyo. Baada hapo nitabonyeza create. Baada ya kubonyeza create, kinachofuata ni kuweka picha ambayo nitaitumia katika kudesign hiyo cover. So kama na picha yako umepiga utaitumia, lakini kwa mimi nitatumia stock image hii hapa hii ambayo nimeidownload. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaichukua na kuiweka kama ilivyo. Sasa sitaki aonekane mpaka huku, nataka tu focus kwenye sura, kwa sababu actually huyu ni msanii na tunataka watu wamkumbuke zaidi wakimwona sura yake. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaiscale hii picha kuhakikisha kwamba ina fit kama hivi. Nitaiweka hapa juu hivi, sawa. So changamoto ni kwamba tumeiscale lakini bado kuna sehemu haijajaa. Kwa hiyo labda tuweke kama hivi hapa. Kama nikitaka ikae katikati, nitaenda kwenye sehemu ya hizi dot tatu, nitasema align to canvas, kisha nita-align kama hivi, ipo katikati. Sawa. Sasa tunataka tujaze huku rangi na huku tujaze rangi ili huyu mtu aweze kuwa katikati. Unachotakiwa kufanya ni kuenda huyu, utabonyeza Ctrl J kwenye kompyuta yako ili uweze kucopy hii, kisha huyu utamzima, uta right click, utasema rasterize. Baada ya kurasterize utachukua selection mark tool, utaselect upande huu, kisha uta right click, utasema fill, utaweka content aware, ama unaweza uka right click ukasema content aware fill kama hivi. Kwa hiyo ikija kama hivi, tutaselect sehemu ambazo hatutaki ichukue sample, na hapa unaweza ukaona imeselect kama hivi. Kwa hiyo kipengele ambacho nitakuwa sikitaki ni hiki. Kwa nitaona ita update huku, itakuwa kama hivi, na kipengele hiki labda nataka kipengele hiki kiwepo, maana yake nitachukua huyu, nita paint kipengele hiki kama hivi ichukue sample. Umeona kama hivyo inachukua sample sehemu hizo taratibu, na hapa hivi. Umeona? So mpaka hapo tunakuwa tupo vizuri. Nitabonyeza apply, nitaweka okay. Umeona? Baada hapo nitakuja nitaselect pia na upande wa pili, lakini hakikisha umeselect hii picha, kisha select kama hivi, uta right click, utasema content aware. Umeona? Kwa unaweza ukaona huku nako imefill. Sasa badala ya kuweka new layer utasema current layer, utaweka apply, okay. Baada hapo unaweza ukaona picha yetu tumejaza. Labda na huyu tutaenda tutasema merge. Kwa hiyo tayari hii picha yetu tumefix hilo tatizo la kuweza kuwa na magepo. Kwa hiyo kama picha yako iko full haina magepo na umeiweka imekaa fresh, maana yake hiyo step hutoifanya. So kinachofuata ni kuweka jina la wimbo hapa. Kwa hiyo nitaenda kwenye type tool. Umeona? Baada hapo nitatafuta fonts. Sasa kutokana na jina la wimbo wangu ni wimbo ambao ni mpana, kwa hiyo nitajaribu kutafuta fonts ambayo ni pana zaidi. Kwa hiyo nitachukua hii, alafu nitaandika neno hapa la huo wimbo ambapo ni Bu kama hivyo. Baada hapo nitabonyeza Ctrl T
kuweza kuscale. Kwa nita scale kama hivi. Unaona? Nitaweka hapa hivi. Baada hapo nita confirm. Baada ya kuconfirm nitaandika sasa hapa. Maybe chini nitaandika jina la msanii, lakini kwangu mimi hapa chini nitaandika jina la hii kitu gani, kwa sababu hii ni beats. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Baada hapo nitaenda kwenye sehemu ya kuandika, nitaandika Afro Zouk instrumental kama hivyo. So baada hapo nita move tool, nitaichukua, nitaishusha chini hapa, nitabonyeza Ctrl T kuweza kuscale kama hivi. Umeona? Lakini nitapunguza, staki scale maneno ya makubwa sana, kwa nitaweka kama hivi, na badala yake nita confirm na nitaenda kwenye sehemu ya tracking, nitaweka 500 kama hivi. Manake iwe hivyo. Sawa. So na huyu wa juu wa buu naye nitapunguza kutoka kwenye 200, nitaweka 0 kama hivyo. Unaona? Tabonyeza Ctrl T, scale kidogo kama hivi ili iwe katikati. Na huyu wa juu naye nitabonyeza Ctrl T kuweza kumscale, kuhakikisha kwamba kuna kuwa na balance kati ya maneno. Lakini pia baada hapo uta select vyote viwili na utasema align hivyo. Unaona? Kisha nitaenda kwenye canvas, kila kitu kipo center. Sasa hapa tunakuwa tumeweza, lakini unaweza kuona kuna lack ya focus, kwamba focus ya huyu mtu ni kubwa kuliko haya maneno. Tunafanyaje? Nitaadi kitu kinachoitwa gradient. Kwa hiyo nitaenda gradient, kisha enda gradient, unaweza ukaona imeweka rangi hii. Badala yake nitabadilisha hiyo rangi, nitaweka rangi yenye asili ya hii kama hivyo, lakini nitaicopy hii rangi, copy, kisha nitakuja nitaipaste hapa na hapo. Nitasema paste. Maana yake kinakuwa kitu kama hiki. Kwa unaweza kuona sasa hivi maneno yanasomeka kwa urahisi zaidi kuliko hapo awali. Kwa hiyo haya maneno ya Afro nitapandisha juu kama hivi. Kama hapo. Sasa hapo tunakuwa tushamaliza kwenye swala zima la kuedit kwenye Adobe Photoshop. Kinachofuata ni kuchukua hii kuipeleka kwenye FL Studio. Okay, hapa tupo ndani ya FL Studio. Kwa hiyo kama tupo ndani ya FL Studio, issue ni simple. Kwa wewe ambaye sio music producer na ufahamu unafanyaje, ni kwamba assume hauna beats lakini una audio. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua hii audio yako, kwa mfano kama hivi, unaichukua unaidondosha hapa. Ukishaiweka hapa, una double click, unaichukua, unasema assign to mixer. Kishaipeleka hivi, inakuwa imerodi hapa hiyo kwenye mixer. Then hapa ndipo utakapotakiwa uwadi hii plugin ambayo inaitwa Zaidi Game Editor Visualizer. Lakini kwa sisi, kwa sababu tuna beats, hatutofanya hivyo. Badala yake tutakuja kuweka plugin kwenye sehemu iliyoandikwa master. Kwa nitaenda kwenye sehemu ya master hapa, ndipo nitakapo add hii plugin ya Zaidi Game Editor. Cha kwanza kabisa, baada ya kuweka hivi, process zote zinafanana. Uwe music producer, uwe graphics designer ambao unatumia FL Studio kutengeneza visualizer, process zote zinafanana, isipokuwa nimekuonyesha utofauti wa jinsi ya kuload audio kwenye mixer. So kinachofuata hapa ni kwenda kwenye add content. Tunatakiwa tuweke content zetu, iwe picha, iwe logo na kadhalika. Kwa hiyo nitaenda add picture, kisha nitachagua cover ambayo nimeitengeneza, nitaweka open. Baada hapo nitaenda kwenye main. Sasa kwenye main hapa ndipo tunapoload vitu, tunapachika vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana kwenye hii screen. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye none. Cha kwanza kabisa nitakachoweka ni image. Kwa hiyo nitatafuta kitu kinaandikwa image. Kwa hiyo nitaenda kwenye image. Nikishaenda kwenye image, itaniambia audio master, image source, nitasema ile picha ambayo niliiweka kama content. Kwa hiyo hapo ni step hiyo, tumeload picha. Step inayofuata ni kuadi zile bar zinazocheza cheza. Zile bar zinaitwa linear. Kwa hiyo unaadi content tena, unaadi kitu hapa, afu unaenda unatafuta sehemu yoyote utakaoona neno limeandikwa linear. Najua vitu ni vingi, lakini unachotaka kufanya, pepesa macho yako mpaka utakapoona neno limeandikwa linear. Kwa hiyo sisi tutalitafuta, lakini lipo kwenye kipengele cha
effects. Kwa nitaenda kwenye linear. Ukienda kwenye linear, ukiplay kama hivi, umeona inacheza. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaiposition. Kuna vitu vingine hapa vinajieleza. Kwa mfano kama size, inamaanisha size ya hii dude, kwa nitapunguza. Umeona kama hivi. Kwenye y position ni maana yake kupeleka juu. X position maana yake ni kushoto na kulia. Y position juu na chini. Umeona? Nitataka ziwe bands hizi ziwe nyingi ama ziwe chache. Kwa kama nataka ziwe nyingi unaweka nyingi hivi, kama chache hivi. Kwa mimi nitataka zisiwe nyingi sana kama hivi. Baada hapo nitaenda kwenye sehemu ya hide flow, maana yake ule mstari wa chini. Umeona? Kingine nitakachotaka, hii rangi nyekundu sijaipenda, kwa nitakachokifanya nitaongeza saturation kama hivi, kisha nitaenda kwenye hue and saturation, nitacheza nayo. Rangi hii naona iko sawa. Kwa hiyo kama rangi hii iko sawa, kuna weusi fulani hivi ambao sijaupenda. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu imeandikwa peak brightness. Kwa hiyo nitaenda hapa, nitaongeza brightness kama hivi. Umeona? Lakini rangi bado sijaipenda, kwa hiyo nitabadilisha tena. Nitapunguza saturation kama hivyo. Sawa. Lakini pia power stack, kwa nitapunguza power. Polarity manake nini? Polarity manake inaongeza wave zicheze wapi? Zicheze chini ama juu? Kwa nitaweka zicheze juu. Alafu power nitapunguza, itacheza hivyo. Nitaenda kwenye bass boost, nitaboost bass manake iwe na bounce sana sema ambao kuna bass. Umeona? Kama hivyo. Nitaenda tena kwenye power, nitapunguza, nitaweka maybe 5% kama hivyo. Kwenye bass boost nitaboost tena. Anyway, so tukitoka hapo tutataka tuweke bounce iwe inacheza. Kwa hiyo nitaadi new item, nitaweka audio shake. Kwa hiyo utaenda kwenye post process, utaweka audio shake. Na audio shake kwa mtu ambaye umeupload audio kama audio, utabidi tuweke master ama insert ambayo unaiona hapa. Lakini kwa sisi, kwa sababu ni beats, tutasema idunde kufuata kiki. Kwa nitaenda kwenye kiki, nitaweka hivi, kwa itakwenda. Umeona? Lakini ina bounce sana, kwa hiyo utaipunguza. Na ushauri wangu weka kuanzia 3 mpaka 5. Kwa hiyo mimi nitaweka 5 kama hivyo. Baada hapo nitaweka effects fulani hivi za wave. Kwa hiyo nitaweka hapa kitu kinaitwa glue flow. Kwenye terrains tutaweka group flow, group flows. Kwa nikiweka group flows inakuwa kama hivyo. Then nitaenda kwenye saturation, nitaongeza, nitacheza na hue kwa ajili ya kuchange color, na pengine rangi hii hapa, hii ni unyama. Kisha nitapunguza alpha, maana yake opacity nitapunguza, nitaweka hivi. Umeona? Sawa. So mpaka hapo unakuwa umemaliza kila kitu. Tunakuja kwenye zoezi la kuexport. Kwenye kuexport nitabonyeza export video. Nikishaenda kwenye export video, nitaenda kwenye section iliyoandikwa YouTube HD. Kwenye YouTube HD nitaenda advance. Kwenye advance nitaweka MB 10. Hii maana yake nini? Kama faili lako lina MB nyingi, maana yake utashusha, lakini usishushe kuanzia 4 kwenda chini. Video yako itaonekana takataka. Kwa hiyo mimi nashauri 10 mpaka 20 ni best option. Kwa hiyo maybe twende 15%. Baada hapo nitachagua location, then kama ni hapa nitabonyeza save, na baada hapo nitaweka okay, weka yes, na baada hapo nitabonyeza start rendering. Natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika video hii. Lakini kama we ni mtu ambaye unatamani kujifunza zaidi masuala ya creative industry, sana sana kwenye swala zima la Photoshop, unatamani kujifunza jinsi gani ya kudesign poster, jinsi gani ya kufanya retouch ya picha zako kwa wewe ambaye ni photographer, basi tunayo course ambayo inaitwa Adobe Photoshop Master, ambayo yenyewe ni mahususi kufundisha masuala yote ya graphics design kwa kutumia Adobe Photoshop. Kujiunga ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, chini ya video hii kuna linki ambayo nimeiweka, itakupeleka moja kwa moja kuweza kujisajili
na kufanya manunuzi ya hiyo kozi. Lakini pia hapo chini pia kuna linki ambayo itakupeleka kwenye website yetu ambayo utaweza kujifunza kupitia kozi tofauti zinazofundisha masuala yote ya creative industry, nikimaanisha video editing, motion graphics, masuala ya 3D, web design na kozi nyinginezo zaidi. Kujua zaidi, bonyeza linki ambayo ipo hapo chini kama nilivyokueleza. Lakini pia nitashukuru sana endapo utasubscribe kwenye channel hii ama kulike video hii ama kuniandikia chochote katika sehemu ya comments ili nijue upo na mimi. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine. Purchase your tracks today.